Kuria, asante sana. Thank you so much. Asante sana wakiri. A friend in need is a friend indeed. Na uzalimia watu wakatanga. Mita kusema, mambo matatu peke yake. Kwanza watu wengi wananiuliza. Ati, ukikuja huko Thika, katika hiyo mkutano, ati mimi nitangaze, sijui kama niko Azimio, ama niko Kenya Kwanza. Mnataka nitangaze? Mnataka nitangaze? Mnataka nitangaze? Mnataka nitangaze? Mimi nimetangaza, niko upande wa Mungu. Dela igire, kapamona wake. Nagare Azimio raho nilie. Nagare Kenya Kwanza raho nilie. Nagare Azimio radutile orere. Nagare Kenya Kwanza raho nokirie gothejo magoro maita kenda. Na ite tigai. Inyo moko na mona wa gai kana utale wa gai. Ala memo na wa gai nyoni aiguo ko mona wa gai. Mimi nitaka hapo. Wakati nitaona miujiza wengine, nitabadilika. Lakini kwa wakati huu, yule nimeona miujiza yake ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu. Na kwa hivyo mimi nitakatalia hapo. Mimi ni psychofanti wa Mungu. Mimi ni dayadu wa Mungu. Na sitachoka kuonyesha watu wa Mungu njia ambayo ni ya kweli. Sawa sawa.